Mambo. Mambo. Pia tunatoa elimu kwa wafugaji kwa kuhusiana na mambo ya ugenini, lakini pia kutumia njia hii mheshimiwa, kuna faida zake. Faida kwanza, hii njia inasaidia kuzuia magonjwa ambayo yanaenea kwa njia ya kujamiana, wanazani venereal disease. Lakini pia hii njia inasaidia mfugaji kuwa na uchaguzi wa dume anayempenda yeye. Akiwa na ng'ombe 10 anaweza kachagua dume huyu, jikalamu mpatie huyu, huyu mpatie. Unajua ng'ombe ikawa binadamu, unakuta zizi moja katoto kamempanda mama kanazaliwa ka ng'ombe pale kama kasimbilis. Na elimu hiyo wafugaji wengi hawana. Wewe unakuta kwamba ng'ombe vya kitongoji fulani zinafanana. Lakini elimu hii ikifika kwa wafugaji, hayupo mfugaji. Unajua mfugaji ni passion. Mfugaji ni kama dini. Mfugaji ni kama ibada. Hayupo mfugaji anayetamani kuona ng'ombe vibaya. Lakini ninyi msiofanya kazi yenu vizuri, ndio mnatufikisha huko. Ng'ombe hiyo ya kilo 60. Ni ng'ombe tena ng'ombe ya miaka 3 mitano na kilo 60. Unijiuliza, huyu ng'ombe ana nutrition, ana utapiamlo mkali au alishapata udumavu wakati wa ukuaji? Kumbe ni kwa sababu ya uchaguzi mbaya wa madume. Na hii process hii ya uhamishaji inaonekana kama ni jambo kubwa, yani ambalo kukwambia mfugaji kule kwenye maeneo yetu ana kama hili yani linawasomi hivi. Lakini kumbe ni jambo ambalo ukilishusha chini likeleweka vizuri. Mimi mwezi wa 3 nilikuwa na kituo cha wafugaji. Ndio kilio chao. Lakini sasa unaipataje huduma? Ndio sasa niko huko wizarani. Wafugaji hawako wizarani. Wafugaji wako wapi? Vijijini. Ng'ombe atembee kwenye lami. Sasa nyinyi mkiwasubiri ng'ombe waje mjini huku, hawawezi kuhamia. Kwa mfano hii mchuchu kwenye nini? Ni it's a very good idea. Na nyinyi ndio mtakao kufanya sasa mifugo ya Tanzania. Mifugo ya Tanzania, hiyo mifugo bora
na uchangiaji wetu. Kwa maana yake nyinyi ndio mnaotengenezea mnyororo wa thamani mzuri. Maana yake ukiwa na ukioa kwenye koa ambayo ni Yehova utasikia kama utapata watoto wazuri. Kwa nyinyi ndio mnaotengenezea familia, kwa mtengenezea familia nzuri. Shukeni chini ufugaji ujue. Asante. Kwa sababu sisi kule tunawalindia kitu ambacho mmekabidhiwa kisheria, mifugo. Mifugo mmekabidhiwa wizara hii kisheria. Sisi kule wenzenu ndio tunafanya kazi ya kuwatunzia. Tunatunzia mileji zenu. Sasa why don't you come? Mshirikiane na sisi. Nakuta halmashauri haina mganga. Haina mtaalamu dawa. Haina research. Sasa hivi research unakuja mara moja. Hivi yule anaishi na mifugo. Sio anajua leo ng'ombe kapata sijui mara kali kuna mara hapa mwezi wa ngapi kama mshomshe ng'ombe alipata tunusi tunusi mpaka mwili mzima. Sasa mpaka tutoke kule afisa mfugo aje sasa wizarani, na najua yani nyinyi mwambie ukitaka kufanikiwa, mimi niseme kabisa sisi mkitaka kufanikiwa shukeni kwenye mashamba niko waliko ng'ombe. Ng'ombe hawako wizarani, najua nyinyi tofauti na wizara zingine. Nyinyi mkifanya kama mlivyofanya kwenye samaki, kila mtu anaona. Mkifanya kwenye mifugo, kila mtu ataona. Na kwa sababu si mifugo tunayo, kajua kweli kuna nini? Kuna input. Wagani hawa shushe wa tena wagani wa halmashauri watengenezee vision yenu, objective zenu za kutekeleza zipo halmashauri. Mimi mara nyingi wanakwambia wewe mfugo wanakwambia kwamba ukitaka uperform professor hawa wewe watunze tu. Watakuja kukugharimu. Kwa shushe. Kuna extension offices kutoka wizara ya mifugo. Hawapo. Kule serikali iliajiri hawa watu wengi kwa sababu wengi wamejaa wizarani. Jamani, wizara ya kilimo, maafisa ushirika wote wametoa wizarani wamewashusha halmashauri ili ushirika ufanye kazi. Sasa unatunza samani. Ila tu wali na ya umi. Kwa sasa ni ombi letu kwa serikali kwamba machinjio ziweze kujengwa katika kila halmashauri, kwa maana kwamba uweze kuwa na machinjio kwenye majiji halmashauri. Lakini kwa sasa kwa jiji la Dodoma tunayo machinjio ya kisasa Dodoma. Atina. Maeneo yale yana maeneo yaliyotengwa na serikali. Kuna maeneo yaliyoidhinishwa yanayoruhusu uchinjaji, na wataalamu wa kulisemea hilo ni bodi ya nyama. Lakini waanze kujibu ile swali la mheshimiwa kwamba je, katika kijiji na maeneo madogo kuna ruhusa ya machinjio ya awali, ya pili na machinjio labda ya mipakati? Rasmi karibu sana kwenye banda letu, hasa katika hili dawati la bodi ya nyama Tanzania. Mimi naitwa Manu Kichami, nikaingia bodi ya nyama Tanzania. Na sisi katika bodi yetu, labda kwa kwanza wakijibu swali hili, ni kwamba kwanza kuna machinjio za aina tatu. Kuna machinjio ya kwanza inaitwa karo. Machinjio ya pili inaitwa machinjio nyumba ya kuchinjia, nyumba ya kuchinjia. Slaughterhouse. Alafu makao makuu yake ni kwenye kijiji au kata. Huko ndo anaweza kuchinjia hapo nyama ikatoka hapo hapo. Lakini kuna nyumba ya kuchinjia. Nyumba ya kuchinjia makao makuu yake yapo makao makuu ya wilaya. Na nyama ile inatumika pale pale kwenye makao makuu ya wilaya. Alafu kuna machinjio ya kisasa ambayo inaweza kukaa popote. Tunaamsha miti, kuna Dodoma Batua, na kuna ile vigunguni sasa hivi inajengwa iko nini. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo zinatakiwa kusupply katika maeneo makuu ya mkoa au manispaa au jiji. Kwa hiyo katika huu mkoa wa Dodoma utaona kuna machinjio mbili ambazo zinatakiwa ni supply nyama katika eneo la jiji, kwa sababu tunaamini katika eneo la jiji huku kuna watu wa aina nyingi. Kuna watalii, kuna mabalozi, kuna watu wa middle income. Kwa watu wa aina hii hawezi kutumia nyama ya kule, kwa sababu ni makaro na slaughterhouse. Quality ya nyama kutoka huko si sawa, haiendani na watu ambao wanakaa katika maeneo haya. Kwa hiyo mimi kwenye jiji
Lakini aidha itoke TMC au itoke VETA, lakini si vingine. Sasa tukianza kwa kile niseme. Yaani kwa namna nyingine niseme. Ukisema hivyo basi tukurekebisha. Ukisema hivyo sisi ambao tukae mjini, maana tunasema kwamba sisi wakati wote akielezo zote kwa hatari kwa sababu sio tuambie kwamba slotting ya kwenye karo na slot ya kwenye slot house labda pale packaging and driver and nini quantity kama kwenye abatoa tegemea uchinje ng'ombe huyo tatu tegemea uchinje ng'ombe slot house wachinja kwa sababu natumia kwenye within our jurisdiction in Ulaya kwa uchinje ng'ombe ng'ombe watano kumi kwa sababu ndio mwa kula sisi wako Ulaya au kiasi kwamba kama anataka kuja kuchukua huko changamoto lakini mimi niseme tu mtusaidie sawa mtusaidie na mfanye kazi pale sababu hata kule kunapochinja kwa sisi wa Tanzania tutafanya nini basi tuhakikishe hata kule kwenye slota ya mwanzo ya karo na hii ya pili na ya slota house unakuwa na ule ubora kwa wataalamu ambao wanaweza kusimamisha zile jana hasa sawa kama usiwe basi kwa sababu tutapatikana huko tunafanya wale na ndini wilaya hata rasi ukumbe kula sababu kwa kwenye wilaya wakati mwingine kwa kienda kule kwao masaini asile apepe nyama ifreeze kutoka Arusha au kuendelea kijiji watu wanashangaa kuzake kwa kwa kile nyama milala kwenye simu kwa masaini hakuna sana nyama inachuzika damu inaenda inaenda kwa msaidizi sawa hata hawa chini anajua kwa nini wapiga kuna mheshimiwa rais wanahitaji security officer ambao security kwa sababu kumbusaidia. Kwa leo wengi. Kuna baruzi na kuna mmoja tu. Kwa Tanzania. Nashukuru. Kwa sababu rasmi ndio kwa msaidizi wa mwanga. Pia tunajitahidi kuhakikisha kwamba kwanza tunakubali kwa kwamba afya ni prostati. Na tazingatia hilo ni jambo jema. Kwa ndani pia ambalo msaidizi anataka kusema tunaangalia pia control ya movement ya wale wanyama. Kwamba pengine tunaamini kwa sasa anachinjwa. Basi kama yule sema ni slab ukichinjwa pale itakuwa ni rahisi control hata ile movement ya wanyama. Lakini pia lingine ambalo tunafanya kazi nzuri sana ni kukwepa magogo. Kwa sababu inaaminika vile vichembe ya gogo itatatu ingia kwa mnyama gogo kipigwa. Unapotafuna hutaweza kujua natafuna nyama natafuna kipande cha gogo. Kwa sababu tunafanya jitihada za hali ya juu sana, boni inafanya jitihada kubwa sana kutoa elimu. Na tena kutoa elimu ya madhara kwa mfano ya kutumia magogo na wanakuja na vifaa kama hivi, please kama hizo ambazo ni strong, hard plastics na kadhalika ambavyo kwa hakika haitaweza kuumiza afya sababu lengo letu kubwa ni kuota. Ambalo tunakushukuru sana ni sababu kwa kweli wewe mwenye nalo fahamu kwa muda mkubwa sana katika masuala ya uchinjaji na machinjio. Hizo slabs zitakuja kuboreshwa ili na wewe usije ukanunua nyama mdomo mjini kule za kule kule. Asante sana. Ni aje kwa hiyo. Wale data hapa sasa. Sawa. Na nashukuru sana.